Jambo, mtazamaji. Karibu katika somo la leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 11. Mada yetu ni kusikiliza na kuzungumza. Somo la leo kuhusu isimu jamii. Nami mwalimu wenyu ni Sera wa Maitha. Tunalambane sote. Lengo la somo letu, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza maana ya isimu jili. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza maana ya isimu jamii. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza sifa zinazoathiri matumizi ya lugha. Isimu jamii. Isimu jamii ni taaluma. Ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Isimu ni ile dhana ya kufanya uchunguzi ama utafiti. Isimu ni kufanya uchunguzi na ama utafiti. Jamii ni nini? Jamii ni kundi la watu ambao wanatumia lugha moja katika mawasiliano. Jamii ni kundi la watu ambalo wanatumia lugha moja katika mawasiliano. Lugha nayo ni chombo cha mawasiliano. Lugha ni chombo cha mawasiliano. Ndipo sasa tunasema isimu ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Twende kwa sifa zinazoathiri matumizi ya lugha. Sifa zinazoathiri matumizi ya lugha. Ya kwanza ni wahusika. Wahusika ni nani? Wahusika ni wanaotumia lugha. Wahusika wanaathiri aje matumizi ya lugha? Ni muhimu kuzingatia jinsi wanani wa lugha fulani wanavyotamka na kuandika maneno. Ni muhimu kuzingatia jinsi wanani wa lugha fulani wanavyotamka na kuandika maneno. Sifa lingine ama jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha ni mahali. Mahali, mazingira, mandhari. Ni mazingira ambamo watumizi wa lugha wamo. Inakuwa ni mandhari ya shuleni, shambani. Hivyo ni vizuri kuzingatia matumizi ya lugha kulingana na mandhari. Tuende kwa umri. Jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha ni umri. Watu wa rika moja huwa na lugha inayoshabihiana. Watu wa rika moja huwa na lugha inayoshabihiana. Kama vile kuna wazee kwa wazee wako na lugha inayoshabihiana. Lakini wazee kwa vijana lugha yao ni tofauti na jinsi vijana na vijana wanatumia lugha. Jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha ni elimu. Elimu. Watu walio na kiwango cha sawa cha elimu watazungumza lugha inayoshabihiana kwa kuwa wanaelewa lugha kwa kiwango kimoja. Lakini watu ambao walio kuwa na kiwango cha juu cha elimu na wenye wako na kiwango cha chini cha elimu, lugha yao haishabihiani. Hakuwa kuna utofauti kati ya kiwango chao cha elimu. Jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha ni tukio lenyewe. Tukio lenyewe. Tukio ni kile kinachozungumziwa. Matukio kama kulima, kucheza mpira, kufundisha, kuimba. Hayo ni mambo yanayoathiri matumizi ya lugha. Jinsia. Jinsia ni jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha. Jinsia ni nini? Jinsia ni ile hali ya kuwa kike au kiume. Jinsia, wanawake kwa wanawake wana lugha yao. Vile vile wanaume kwa wanaume wana lugha yao. Kwa hivyo katika hali ya kuwa katika hii jambo la jinsia linaathiri matumizi ya lugha kwa vile kuna utofauti kati ya vile watu wanatumia lugha jinsia tofauti. Wakati. Wakati ni jambo lingine linaloathiri matumizi ya lugha. Kuna msamiati unaotumika katika kipindi fulani kutegemea mabadiliko ya ulimwenguni. Wakati pia ni jambo linaloathiri matumizi ya
lugha. Kwa hivyo tumesema mambo ama sifa, tuseme jambo mambo yanayoathiri matumizi ya lugha. Kuna wahusika, mahali, umri, elimu, tukio lenyewe, jinsia, vile vile wakati. Natumai sasa tunaweza kufanya zoezi lifuatalo, ama swali lifuatayo. Swali la kwanza, isimu jamii ni nini? Eleza isimu jamii ni nini? Swali la pili, eleza mambo ambayo huathiri matumizi ya lugha. Eleza mambo ambayo huathiri matumizi ya lugha. Kwa marejeleo zaidi kuhusu isimu jamii, matumizi ya ama mambo yanayoathiri matumizi ya lugha, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe kidato cha kwanza toleo la tano. Iwapo uko na swali au pendekezo, ningependa tutumie ujumbe kwa nambari iliyo kwenye runinga yako. Natumai kufikia hapo, nawatakia kila la heri. Shukrani.